Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na Sololen Color Your World, inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Pangua ushinde! Ndio, nunua ndo moja rangi ya Sololen, kwani kila moja ni mshindi. Pangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliyopata itajitokeza. Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa, ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata. Sololen Color Your World, inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Kipindi ni Mimi na Tanzania, karibu tena uweze kuungana nasi kwa nusu saa hii, ambapo leo hii tuko studio tukizungumza swala zima la ardhi, swala zima ambalo Bikidawa Idi wiki chache zilizopita tuliweza kumhoji nyumbani kwake Keko, kuzungumzia swala hili la unyang'anyi, utapeli wa viwanja, na vile vile malalamiko ambayo amekuwa nayo akilalamikia sheria hii ya ardhi, ambapo anasema amenyimwa haki yake. Mpenzi mtazamaji, huu ni muendelezo, na tuliwaahidi tutawaletea mwanasheria ambaye ataweza kudadavua swala zima hili, sio kwa msaada tu wa Bikidawa, bali kwa Watanzania wengi ambao wamekuwa wakinyang'anywa, wamekuwa wakinyanyasika katika kumiliki mali, kurithi mali, kupata mirathi, na vile vile hata kufuata kupata sheria au kupata haki yao kwa muda unaotakiwa. Na siku ya leo basi tuko naye mwanasheria ambaye ni Wellington Theobald, amekubali kuwa nasi kutuelezea swala zima hili la Bikidawa, swala zima la sheria ya ardhi, mirathi, na vile vile kutupa ushauri kuweza kusaidia jamii nyingine zisiendelee kuumia kama ilivyoumia familia ya Bikidawa. Bwana Wellington, karibu sana katika kipindi chetu. Asante. Tunashukuru kwa kuwa nasi. Wellington, tungependa kujua sheria ya ardhi ikoje? Sheria ya ardhi Tanzania inasimamiwa na sheria zaidi ya moja. Tuna sheria ya ardhi ya mwaka 99 ambayo ni sura ya 113, sheria namba 5, sheria namba 4, lakini pia tuna sheria namba 5 ambayo ni inazungumzia sheria ya ardhi ya vijiji, lakini tuna sheria inayozungumzia juu ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo ardhi hapa inaonekana kwamba kuna sheria ya ardhi inayozungumzia kwa ujumla, lakini pia ardhi ya vijiji. Kwa swala la ardhi ya mijini au ardhi iliyopimwa, inasimamiwa na sheria ya ardhi ambayo ya mwaka 99 ambayo ni sura namba 113. Na tuongelee swala zima la unyang'anyi, utapeli wa ardhi Tanzania. Swala hili la unyang'anyi wa ardhi au kurushwa kwa kurushana ardhi baada ya vifo vya wazazi au tu mtu mwenye uwezo, imekuwa ni jinamizi la kila siku nchini Tanzania. Hili unalizungumziaje kama mwanasheria? Kwa kweli tukija katika migogoro inayoongoza Tanzania iliyoko mahakamani, kesi nyingi ni za ardhi, na ndo kesi ambazo huwa zinachukua muda mrefu sana kuisha. Kwa kweli tatizo ni kubwa, na tungekuwa tuna maono sawa watu wote, tungesema pia ni janga la kitaifa. Kwa sababu kuna kesi nyingi mno, na watu au jamii haijaelimishwa vya kutosha kuhusu sheria hizi, na watu wamekuwa wakiingizana mkenge, wanauziana viwanja. Lakini pia kuna kesi ambazo pia zimesababishwa na serikali yenyewe. Watumishi wa serikali ambao sio waaminifu wanauziana kesi, wanauza viwanja mara mbili kwa watu tofauti, wakati wanajua kiwanja ni kimoja. Kwa hiyo imekuja kuwa mgogoro mkubwa ambao sasa Watanzania wengine wanauana, wengine wamenuniana, wengine wanagombana kwa sababu ya matatizo haya. Wewe kama mwanasheria ambaye unajua shughuli nzima na hatua, labda waeleze Watanzania, maana Watanzania wanahisi tu kwamba hii tu wameamua kwa sababu ni wanasheria, wanaamua kutuchelewesha wanavyotaka. Nini kinachofanya mahakama hizi zinashindwa kutoa maamuzi ya haraka? Kwa kweli masuala ya ardhi naweza kusema kwamba ni swala mtambuka, kwa sababu linahusisha mambo mengi, lakini pia ucheleweshaji wa kesi mahakamani uko katika sehemu karibia tatu. Kuna sehemu ya upande wa walalamikaji wenyewe, kuna sehemu ya mahakama, lakini hata kwa upande wa wanasheria wenyewe
kuna kwa namna fulani ambavyo wanachelewesha watu mahakamani, na mwisho wa siku anayekuwa anahitaji kupata haki inachelewa. Lakini hao ambao wanashughulika sasa, kwa sababu mtu wa mahakamani ni shughuli yake mahakamani, mtu wa mwanasheria ni shughuli yake kwenda mahakamani, na wenyewe sio sehemu ya ile kesi, anayebaki kuumia ni mtu aliyeleta kesi mahakamani. Kwa hiyo kwa namna fulani mahakama, mfano masuala yanayohusu ardhi, yanahitaji watu kutembelea maeneo ya migogoro. Unaweza ukakuta mahakama mara nyingine katika ratiba zao wanachelewa sana kupanga tarehe za kwenda kutembelea maeneo ya mgogoro, au watu wanaoenda kutembelea maeneo ya mgogoro hawajatimia siku ambayo imepangwa. Kwa hiyo unakuta, au mara nyingine kama nilivyosema kwa upande wa wanasheria, kesi zinachelewa, watu wa wanasheria wahudhurii mahakamani. Na kesi kama ina mwanasheria na inahitaji mtu wa kuisimamia, kuna mambo ambayo ili yafanyike, mfano kama ninavyosema hivyo, kutembelea sehemu ya mahakama, lazima pande zote ziwepo katika matembezi ya mahakama. Kwa hiyo kuchelewa huko kunasababishwa na vitu vingi ambavyo vinahitaji, naweza nikasema, dhamira ya dhati katika kutatua migogoro ya ardhi. Lakini mirathi yenyewe ni nini? Mirathi ni utaratibu wa kisheria unaotumika katika kuhakiki usimamizi wa mali na hatimaye ugawaji wa mali za marehemu alizoziacha. Lakini ili hizi mali zigawiwe, lazima kuwe na watu wanaitwa warithi. Ndio tunasema mirathi. Sasa sheria ya mirathi Tanzania ipo katika pande kama tatu, ambapo mirathi inaweza ikasimamiwa. Kuna sheria ya kiserikali ambayo tunaita sheria ya mirathi na usimamizi wa mirathi. Lakini pia tuna sheria ya za kimila. Lakini pia tuna sheria za Kiislamu. Zote zinakubalika na zinatumika katika masuala mazima ya usimamizi wa mirathi. Sasa sheria ya kiserikali inatumika pale tu ambapo hawa watu ambao wanahusika na mirathi wameamua kutumia either sheria ya Kiislamu au ya sheria ya kimila, kwamba wameamua kwamba hawatazitumia hizo, ndio inakuja sheria ya kiserikali. Lakini sheria ya kiserikali ni sheria nzuri sana na ambayo imezingatia mambo mengi sana, ili watu wanaohusika na mirathi wasiwe katika migogoro. Lakini tutapokuja kwenye hizi sheria za kimila na sheria za Kiislamu, tukiangalia migogoro mingi sana ambayo iko mahakamani kuhusiana na mirathi inasababishwa na hizi sheria mbili. Kwa sababu watu, unaweza ukakuta kuna mgawanyiko wa wale warithi wamegawanyika juu ya sheria ipi itumike. Wengine labda wanasema tutumie sheria ya kimila, wengine wanasema tutumie sheria ya Kiislamu, wengine wanasema sheria ya kiserikali. Sasa hapo ndo unapoanza mgongano mahakamani na mwisho wa siku kuchelewesha haya mashauri. Lakini katika sheria za Kiislamu, nitaongea kwa ufupi, kwamba katika sheria za Kiislamu, sheria ya Kiislamu inatumika tu pale ambapo marehemu either aliacha wasia akasema, mimi mali zangu nataka zigawiwe au zisimamiwe na mirathi kwa njia ya kwa kutumia sheria ya Kiislamu, au alikuwa akiishi maisha ya Kiislamu. Ndio sheria hii inatumika. Lakini pia hata warithi wenyewe wanaweza, kama kuachwa wosia, wanaweza wakaamua kwamba tutatumia sheria ya Kiislamu kama ni Waislamu na wanaishi maisha ya Kiislamu, wakaamua kugawa zile mali za marehemu kutumia sheria ya Kiislamu. Tuzungumzie kwenye swala la elimu kwa wananchi ambao wanatumia hizi sheria. Elimu imetolewa ya kutosha, wewe kama mwanasheria, nini maono yako? Kwa kweli bado ni tatizo, kwa sababu watu wengi wa Tanzania kwanza hawaelewi sheria. Lakini sheria hii yetu ya Tanzania inasema kutokuelewa sheria sio kinga. Kwa hiyo watu, hata watu wengine inafikia wakati wanaamua, bwana tutatumia sheria za kimila. Lakini nitake kuzungumzia juu ya sheria ya kiserikali na sheria ya Kiislamu. Kwa sababu sheria ya kimila inahusisha wazee, nini, watu wanakaa vikao, wanagawana mali, inaisha. Lakini kwenye sheria ya Kiislamu na sheria ya kiserikali, unakuta watu wanaamua kutumia sheria ya Kiislamu,
lakini hawajui sheria inasemaje yenyewe ya Kiislamu, hawajui mgawaji wa mali utakuwaje. Sasa mwisho wa siku, baada ya kuwa wameshaamua, wameiambia mahakama bwana sisi tutatumia sheria ya Kiislamu, wakija kuona kwamba labda mgao ni mdogo, sasa ndo wanaanza kupambana hapo. Lakini pia hata mahakamani kwenyewe unakuta hakimu au jaji anayesimamia hilo shauri mpaka kufikia mwisho kufanya uamuzi, labda hakimu ana uelewa wa sheria za Kiislamu, kwa hiyo anahitaji ufafanuzi pia kutoka kwa watu wanaohusika, mashehe, jumuiya za Kiislamu. Sasa na hiyo pia inachelewesha kesi, unaona. Lakini pia kama nilivyosema kwamba watu hawaelewi sheria, wengi hawaelewi na hawachukui muda wao wa ziada kujifunza, kujua mambo mengi juu ya sheria, na mwisho wa siku watu ndio wanakuja wanasema bana hakuna haki, hakuna nini, tutapambana mpaka mwisho, ambayo sasa si haileti tija kwa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha masuala ya ardhi. Tukirudi tutazungumza swala zima la bikidawa na je, ana ushauri gani kwa Watanzania? Usiondoke. Kwangua ushinde. Ndio. Nunua ndo moja rangi ya Sadule kwa ni kila mmoja ni mshindi. Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliyopata itajitokeza. Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata. Sadule, color your world. Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Mtazamaji, endelea kuungana nasi katika kipindi hiki, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha swala zima la mambo ya ardhi, mambo ya mirathi. Tuko naye Wellington Theobald, mwanasheria aliyebobea katika masuala haya. Wellington, tuongelee sasa swala zima la bikidawa ambaye anadai alinyang'anywa ardhi yake, amekwenda mahakamani, ameshinda mara nyingi, lakini bado hajapata haki yake. Swala la bikidawa ni changamoto kwanza kwa Watanzania wengi, na ni watu wamekuwa hawawezi kupaza sauti kusikika, lakini ni watu wengi wenye changamoto za namna hii. Nimepitia na niliangalia maelezo yake bikidawa, lakini kuna misimamo ya kisheria ambayo pia na muhimili wetu wa kimahakama ambao sisi tunautegemea, kwa kweli inatia mkanganyiko. Mfano mzuri ni hapa tunaona kwamba wanafamilia wote kwa pamoja wameshirikiana wakamteua bikidawa kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini uteuzi wake umetenguliwa na wanafamilia wao wenyewe bila kumhusisha bikidawa. Ambacho katika sisi tunasema principles za sheria kwamba uwezi kumtuhumu mtu bila kumsikiliza. Kwa hiyo kile kitendo tu cha bikidawa kuwa ameteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, lakini pia watu wakaleta maombi mahakamani kutengua uteuzi wake bila kumsikiliza, kwa kweli inaleta walakini wa kisheria. Lakini pia jinsi mwenendo mzima wa kutenguliwa kwa nani yake uteuzi wake wa kuwa msimamizi wa mirathi. Ukiangalia kwa makini tarehe 15 kwanza bikidawa aliteuliwa kwanza kuwa msimamizi wa mirathi, lakini tarehe 15 mahakama iliandikia BAKWATA kutoa ufafanuzi juu ya ugawaji wa mali. Tarehe 17 bikidawa akaitwa BAKWATA, bwana wewe njoo, yeye anachokisema yeye mwenyewe kwamba niliitwa nikapewa karatasi kutambua warithi. Lakini maelezo yaliyoandikwa kwenye ile karatasi yanaonyesha kwamba ni tofauti na kile alichoambiwa. Na bahati mbaya zaidi, huyu bibi anasema yeye hajui kusoma vizuri. Hajui kusoma kabisa. Sasa amesaini kitu ambacho yeye alikuwa akijui. Siwezi kujua wa msimamo wa BAKWATA ni upi juu ya swala hili, lakini kama yeye anaweza kusema kwa maneno yake mwenyewe kwamba mimi nimeitwa na watu niliokuja nao ambao nilikuwa naamini wanajua kusoma, wameitwa nje, wametolewa nje, bana mnyia hakuna kuingia, wewe njoo saini hapa. Lakini pia tarehe hiyo 17
amesaini. Bakwata au wao wameleta mchanganuo wa malipo ya mirathi, ambayo hiyo malipo yalikuwa yanatokana na uzwaji wa nyumba. Hiyo nyumba wakaonyesha kwamba ni milioni 45. Lakini kitu ambacho nimebaki na swali, hawa Bakwata hiyo milioni 45 waliitoa wapi wakati nyumba haijauzwa? Maana nyumba iliuzwa mwezi wa 7 tarehe 2 2007, lakini huu mchanganuo ulitoka tarehe 17 mwezi wa 6. Bikidawa amesaini. Mwezi wa 7 ndo nyumba imeuzwa? Tarehe 2 mwezi wa 7 ndo nyumba imeuzwa. Lakini mchanganuo umetoka tarehe? Tarehe 17. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Mwezi wa 6 mwezi kabla. Ndio. Kwa hiyo kama walimpa huo mchanganuo, kwa maana nyingine inaonyesha kwamba nyumba ilishauzwa. Lakini yeye ajui kwamba nyumba imeuzwa. Lakini kuna kiapo cha huyu mtu mwingine ambaye yeye anasema ni ndugu yake aliyeuza nyumba ile, ambayo katika hii kesi ni mdaiwa. Kuna kiapo ambacho amesaini kwamba ameuza nyumba tarehe 2 mwezi wa 7. Kwa hiyo tarehe 17 Bikidawa huyu alikuwa anaonekana anafanya kazi nzuri mpaka Bakwata amekamilisha wamesaini, lakini tarehe 27 ya mwezi huo huo, tunaweza kuona hapa ni kama siku 10 tu peke yake zilizokuwa zimeisha, likaja barua ya kutaka kutengua kwamba afanyi kazi vizuri. Kwa hiyo hapo kwa kweli ni changamoto. Lakini pia nyumba baada ya tarehe 17 hiyo barua imepelekwa mahakamani, tarehe 29 uteuzi wake ukatenguliwa. Akapewa mtu mwingine. Hiyo tarehe 29 sasa. Ambapo huku nyumba tunaona washa saini milioni 45. Lakini tarehe 2 hiyo nyumba inaonekana inauzwa. Inauzwa. Lakini tarehe 2 hiyo hiyo au warithi wengine wamegawana hiyo hela. Sasa sijui taratibu za kimahakama zilifuatwa vipi kwamba nyumba imeuzwa siku hiyo hiyo, watu wamegawana siku hiyo hiyo. Sasa sijui iliuziwa mahakamani, sijui iliuziwa wapi. Au taarifa zilifikaje mahakamani na mahakama kujiridhisha kwamba watu wamegawana, lakini pia wamefunga jarada la mirathi. Lakini pia nimeona pamoja na kuwa kwamba alikuwa ameisha tenguliwa usimamizi wake, mwezi wa 8 tarehe 13 mwezi wa 8 mirathi hiyo ilisomwa tena mahakamani. Lakini ameshatenguliwa. Ameshatenguliwa na nyumba ishauzwa na watu, baadhi ya watu washagawana. Hiyo mirathi imesoma mahakamani ikiwa inasomeka kwamba msimamizi wa mirathi ni Bikidawa. Kwa hiyo hapo kwa kweli kuna maswali mengi ya kujiuliza. Ni kwamba ni kwa namna gani mahakama zetu zinafanya kazi? Lakini nafikiri watu wanaona kipindi watafuatilia waone watu waliowapa mamlaka za kufanya kazi za kimahakama. Mahakama ni taasisi kubwa, kufanya kazi hizo kwa uaminifu, kama kweli wanazifanya kwa uaminifu kwa kuzingatia hii scenario inayotokea hapa. Tuzungumzie swala la Bikidawa, kesi zilizoenda mahakamani. Kama ulifuatilia video yake wakati tumemhoji kipindi, amesema ameshinda zaidi ya mara 4 mara 5, lakini akaja mara ya mwisho shindani lake swala lake likatupwa. Mimi somo na sheria, labda tuelezee, ameshinda mara 5. Wewe baada ya kupitia makatasi, manake nini kushinda zaidi ya mara 5? Kushinda mara 5, tujue kwamba hapa kulikuwa na kesi za namna mbili. Baada ya Bikidawa kuwa amegundua kwamba nyumba imeuzwa, alifungua shauri katika baraza la nyumba na ardhi la wilaya ya Temeke, kupinga, akiwa anapinga uuzwaji wa hiyo nyumba ambao ulikuwa umefanywa kwa bwana Selemani. Kwa hiyo akawa amefungua dhidi ya wadaiwa wawili, ambaye ni Selemani na yule Pazi ambaye alikuwa ni ndugu yake. Lakini pia baada ya kugundua kwamba uteuzi wake wa kuwa msimamizi wa mirathi umetenguliwa na mahakama hiyo hiyo ambayo ilimpa hayo mamlaka, alienda kufungua tena kesi, alikata rufaa kupinga kesi ya mahakama ya wilaya ya Temeke. Kwa hiyo kulikuwa na kesi mbili kwa wakati mmoja. Na bahati nzuri kesi hiyo ilienda baraza la ardhi na nyumba, alishinda.
na kesi iliyoenda mahakama ya wilaya na yenyewe alishinda. Kwa hiyo ndo hizi kesi mbili zilizaa tena kesi nyingine baada ya hawa kutoridhika upande wa pili kuamua kukata rufaa katika mahakama kuu ya ardhi kwa upande wa ile kesi ambayo iliamriwa na baraza la nyumba na ardhi la wilaya na mahakama kuu kwa kesi ambayo iliamriwa ya mirathi ya, na mahakama ya wilaya. Kwa hiyo ni kesi mbili tofauti. Kesi mbili tofauti. Turudi kwenye swala la sheria ya Kiislamu, mirathi ya Kiislamu. Ndio. Bikidawa katika video yake alizungumzia swala zima la, alisema kwamba wakati mama yake anafariki, kabla hajafariki alimwambia kwamba nyumba ile akiichukua, aitunze, aitumie kama sehemu ya mafunzo. Alisema kitu kama madrasa. Okay. Kwa hiyo unadhani hii ndio iliyoendea sheria hii kupelekwa kwenda kuamuliwa Kiislamu? Na tunavyoongelea hapa sasa, tunaongelea sheria ipi ambayo imetumika katika kesi nzima ya Bikidawa? Ni mchanganyiko, ni sheria gani ambayo imetumika kufanya maamuzi haya? Kwa kweli kwa maelezo ya Bikidawa nilivyoona, alikubali kwamba sheria iliyokuwa inatumika ni sheria ya Kiislamu. Ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inaweza ikatumika kugawa mali za marehemu. Na ina mchanganuo wake ambao wanaamini kwamba wale wanaoamini katika Uislamu kwamba ni sehemu ya Qur'ani tukufu. Na ukiangalia katika maamuzi au uamuzi uliofanywa na hakimu katika mahakama ya wilaya kati anapinga mirathi, pia katika utetezi wao inaonekana kwamba walitumia pia hiyo kifungu cha Qur'ani kilichokuwa kinaonyesha kugawa mali za marehemu. Lakini katika hicho kifungu cha Qur'ani walichokitumia, wanasema kwamba katika Uislamu ndugu wanaweza wakarithi mali za marehemu, na wametajwa baba, mama, kaka, dada. Na Bikidawa alikuwa ni mtoto pekee. Bikidawa ni mtoto pekee. Lakini au waliokuwa wanataka kurithi zile mali za marehemu kama warithi wa zile mali za marehemu, tofauti na Bikidawa, sio ndugu wa karibu, kwa sababu wale yeye alikuwa anasema ni wajomba, lakini sio wajomba kwamba wamezaliwa na mama yake. Hapana. Ni watoto wa wajomba. Kwa hiyo ambaye angeweza kurithi labda ni kaka yake Kidawa au mjomba mwenyewe, lakini sio na hao wote waliokuwa ambao ni wazazi wao au wapo tena washafariki wakati. Kwa hiyo wenyewe wanasema wanarithi mali za labda baba zao, wakati baba zao na wenyewe washafariki, kwa hiyo wasingeweza kurithi. Kwa hiyo wenyewe ni kama kizazi cha pili. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa moja kwa moja. Ndio maana mahakama ya wilaya ikawataja kwamba wenyewe pamoja na kujihusisha na hayo mambo, wenyewe sio warithi. Mrithi ni Bibi Kidawa peke yake. Wellington, swali la mwisho litakuwa ni ushauri kwanza kwa Bibi Kidawa na familia yake, na ushauri kwa Watanzania wengi ambao wamepitia au wanaendelea kupitia katika swala hili na swala zima la kuandaa mirathi kusudi wasiendelee kuhenyeka mahakamani, na ushauri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwanza na ushauri katika familia ya Bikidawa, kwanza pamoja na kwamba niliona anaongea, nimepitia makaratasi yake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo sikuviona, kwa hiyo sikujiridhisha navyo moja kwa moja. Kwa hiyo kama kweli tumeona kwamba wamesumbuka muda mrefu karibia miaka 10 wanatafuta haki, kwa hiyo wanahitaji kufanya ufuatiliaji mkubwa wa mahakamani kujua mafaili yao yaliishaje. Ili wao wanajua kwamba nafasi yao ikoje. Lakini pia nimeona kuna amri za kimahakama ambazo zilitolewa katika mchakato mzima wa uendeshaji wa hii kesi. Mfano ni amri moja wapo ambayo ilitolewa wilayani kwamba kwa sababu kuna kesi kisifanyike kitu chochote. Lakini pia wakati kesi inaendelea, yule aliyekuwa amenunua akaja akavunja. Huo ni mtazamo fulani ambao kwamba watu wa Tanzania wengi hawaheshimu amri za mahakama. Na sheria zipo. Lakini pia hata wakati
kesi iko mahakama kuu, mahakama ya mwanzo ilikuwa inatoa amri kwa Bi Kidawa kuachia hiyo nyumba, wakati mahakama ya juu yake iko inaendelea na hiyo kesi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni kwa namna gani mahakama zinachezewa. Kwa Tanzania wote, kwanza tuwe na utaratibu wa kujifunza au kuchukua muda wetu kujua mambo yanayohusiana na sheria. Lakini tuamini pia kwamba sio kila kitu kinachoendelea Tanzania kila Mtanzania anakijua. Kwa hiyo pale ambapo tunahitaji wataalamu, tutumie wataalamu. Watu wengi wamekuwa kikimbilia mahakamani pale ambapo mambo yanakuwa yashaharibika. Lakini wangekuwa wamehusisha wanasheria. Mfano, tuje kwenye masuala ya ardhi. Watu wanaenda wananua ardhi, mambo yakishaharibika anataka kwenda mahakamani ndo anakuita mwanasheria. Lakini angekuwa amemhusisha mwanasheria hapo awali. Toka awali mambo yangekuwa yameenda vizuri. Kwa sababu mwanasheria atakuongoza, atakwambia bwana, mfano sheria ya ardhi inasema kwamba ili mtu anunue ardhi, ili ufanye manunuzi yoyote ya ardhi lazima yafanywe rasmi, tunasema informal way. Lakini uwe umejiridhisha kwamba hiyo ardhi haina mgogoro wowote. Sasa watu wengi wamekuwa wanaenda kununua tu kwa sababu ardhi wanaiona iko hapo haitumiki, bila kufanya hiyo diligence search kujua kwamba hapa kuna mgogoro au hakuna mgogoro. Sasa mambo yanapoharibika ndo wanakuja kwa mwanasheria. Sasa mwisho wa siku utasema nilimpa mwanasheria kesi ikamshinda. Hapana, wewe ndio ulishindwa kesi. Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Muda umetutupa mkono, lakini tunataka tukaendeleza mazungumzo yetu katika tovuti yetu ya Mimi na Tanzania ama katika Instagram ya @hoistemu. Tutumie, tuambie nini ambacho unadhani tujifunze au tuendelee kufanya, na kama kuna kesi yoyote, kuna kisa chote ambacho unataka bwana Wellington Theobald aweze kuwasaidia, itakuwa sasa sio kwamba atawasaidia bure, maana kesi mwanasheria wa kipindi cha Mimi na Tanzania ni mwanasheria anayejitegemea. Kwa hiyo atazungumza na nyie kuwashauri, na kama kutakuwa kuna gharama, basi ni maelewano yenu nyie na yeye. Lakini kikubwa zaidi, amesema mirathi iandikwe na sio kusubiri mahakama ikaamue. Watu wenye mali zenu, najua wengi mnatazama saizi, familia mnatazama, tazama nini, uliza nini, tumeandika mirathi, tusiwasumbue watoto wetu, basi fanya hivyo kabla halija kukuta la kukukuta kama lilivyomkuta Bi Kidawa. Mpenzi mtazamaji, niombe ruhusa kwa bwana Wellington, unaturuhusu tutoe namba zako za simu na barua pepe zako kwa Watanzania? Wape namba yangu, watu wanaweza kuwasiliana na mimi. Tutajie tafadhali. Sisi tunatoa huduma kwa Watanzania. Mimi namba yangu ni 0714 397 664. Barua pepe mwenyekiti @gmail.com. Na mtakuwa mnaziona hizo namba sasa hivi, na barua zake, barua yake pepe kwa ajili ya kuwasiliana naye. Lakini kama una kisa chochote tena, rudi katika tovuti yetu Mimi na Tanzania na @hoistemu Instagram. Ni kuage siku ya leo, nikitokea studio niko na Kim Magawa na meneja Sam Samwendo, nasema alamsiki. Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na Sololen, Color Your World, inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi. Pangua, ushinde! Nunua ndo moja rangi ya Sololen, kwani kila moja ni mshindi. Pangua, sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliyopata itajitokeza. Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa, ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata. Sololen, Color Your World, inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.